Naam, hali gani mwanafamilia Fred Mastori? Wakati huu natumaini uko swarama kabisa na mwenye afya njema. Karibu tena ndani ya Fred Mastori tuweza kukupa update ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri katika mitandao ya kijamii. Cha msingi ni kusubscribe chini ya video, maandishi mekundu yameandikwa kwa subscribe kwa kuyabonyeza, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata update zetu za kila wakati. Bwana, tunafahamu msanii Harmonize alikuwa anatua kule nchini Kenya. Kuanzia majuzi alikuwa na show ambapo juzi aliweza kupiga party na Likiomondi, na hapo jana pia Nairobi ameweza kukiwasha kinoma noma. Sasa leo hii msanii huyo Harmonize ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao tena ya kijamii kama ilivyo kawaida yake. Toka alipoweza kutua nchini Kenya mpaka leo hii bado anaendelea kuzua gumzo na taarifa zake zimekuwa zina trendi sana mitandaoni East Africa kwa ujumla. Harmonize alichokifanya ni kwenda kushiriki ama sikukuu, ameenda kushiriki sikukuu ya Idi ambayo siku leo ni sikukuu ya Idi pamoja na Mashehe. Nazungumzia na Mashehe kuweza kula nao sahani moja. Sasa kitu hiki hapa kimeanza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Na Harmonize mwenyewe famike ni Harmonize, jina lake ni Rajab Abdul Kalim, ni Muislam. Sasa na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanasherehekea sikukuu hii hapa. Hivyo basi ameona vyema kwenda kusherehekea pamoja na Mashehe kule nchini Kenya. Taarifa hizi hapa paka sasa ninapozungumza bado zina trend mitandaoni kule nchini Kenya pamoja na hapa Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section zetu, subscribe kwa taarifa mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.